Wampenda Moses? Moses wampenda kibibi? Love is in the air wenyewe wanasema. Tunayo hatunayo Malozi. Leho tunafuraha moyoni. Kwani apangalo Mola huwa kweli. Shalini na Moses watimiza ahadi ya Malozi. Sisi twaombea mema. Mama yetu nira yupo radhi. Malozi ya watoto. Nzuri si nzuri. She is engaged. Yoyote ule ambaye alikuwa ameinua jicho asema namtaka, koma kama ulivyokoma titi la mamako. Kibibi kesha twaliwa. Sikia utamu. Ya Malozi yo. Wapi Sharleen na Moses. Kaishi maisha mema Moses na wako Sharleen. Wazazi wa furahia, Malozi wa furahia. Sote sasa tuko hapa baraka kuwatakia. Kwenye safari ya ndoa, penzi liwe la dhahabu magumu kuvumilia. Mwekeni Mungu mbele, milango tawafungulia. Tunira yupo radhi. Malozi ya watoto. Yawaombea heri. Kuolewa ama kuoa hakujaribiwi. Wagiriama wa Mijikenda wanasema, na Wadigo pia wanasema, kulolwa takujezwa. Uongo uongo. Ndio ndoa hii mama. Hakuna ndoa nyingine. Ni wewe na yeye, na yeye na wewe. Na Mungu akawabariki, Mungu akawape upendo. Mume kwenda wawili mukawe 12, mutulete watoto na wajukuu kwa uwezo wake Mungu. Hii siku ya leo najua ni siku ya kuweza kukumbukwa pakubwa. Kwa hivyo Sharleen, Moses again, naweza kuwatakia kila laheri kutoka kwetu, kutoka family na kila mtu kwa jumla. Mungu akambariki. Mungu, neema ya Bwana iko nanyi. Pokea pongezi na hongera zetu, na tunawaombea maisha mazuri wewe na Moses ufikapo huko. Kata keki, kata. Kwa hivyo kabla hajakiandaa alikiombea. Tunataka kuona vile atafanya. Unaona vile anakata, vile anatakavyo mshughulikia mume wake. Ndio